tunaelewana? ODM! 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 Tuko Nairobi. Nataka nishukuru rafiki yangu ndugu yangu Dr. Kidero. Nimwambie Evans Kidero. Kiwanja cha Nairobi tunapatia wewe na viongozi wengine. Baada ya hapa, mfinye kiwanja. Mshikilie kiwanja. Nataka niwaambie vijana, vijana wetu wanaumia na umaskini. Vijana wetu wanaumia kukosa ajira. Vijana wetu hawawezi hata kulisha watoto wao nyumbani kwao. Sisi tunajua haya ni mipango ya chukidi. Na juzi walisema ati nyama iko kwa mdomo yao. Sisi nataka niwaambie hawa, tutatoa hiyo nyama kwa mdomo yao. Somo waweza kujiboresha maisha yao. Raila Amolo Odinga atapigania namna ya kuleta afya bora mashinani. Raila Amolo Odinga atagawanya miundo msingi Kenya nzima kwa njia ya kueleweka na njia ya usawa. Raila Amolo Odinga atapatia vijana nafasi ya kujimiliki, ya kujimudu, ya kufanya